Torokinzo. Ah, nadhani ni mechi ya tatu nikisabu kama mechi ya matayarisho kwa ligi. Nadhani si mbaya, lakini makosa bado yapo. Katika safu ya ushambuliaji na safu ya ngome ya timu. Na mtozo ukasema bila iko positive, maana kwenye mechi tatu umeshinda moja, umekwenda sare moja, umeshindwa moja, unapokeleaje maandalizi? Inaonekana kama si mbaya, lakini una vile vile tena inatokana na muda. Muda wa mazoezi na viwango vya wachezaji inabidi muwe mrefu. Kama wakati hivi nilikuwa na matatizo ya hii wiki yote uwanja wa mazoezi, kwa maana nilikuwa nafanya hapa mazoezi kwenye uwanja wa Intwari, ila kulikuwa warefu wako nafanya test na ngambo ya ku centre technique palikuwa pako wa kocha wengine wanajifunza. Kuna mwalimu mkufunzi alikuja kufunza wa kocha wa football ya vijana, kwa hiyo nilikuwa na matatizo kidogo. Na vidi kukusanya vijana ilinipa matatizo. Ni kweli bado mapema. Je, tutegemee kitu gani hasa kwa timu ya Rukinzo ambayo itawakilisha Burundi kwenye michuano ya Coupe de la Confederation? Mimi kila siku nawaambia timu ya Rukinzo ni timu yenye na vijana wenyewe angalau wadogo. Na sasa kuna wengi, baadhi ya wachezaji ndani ya timu wametoka kwenye division ya tatu, wametoka kwenye division ya pili, wanapanda moja kwa moja wanakwenda kwenye mapambano ya Confederation Cup. Kwa hiyo kazi ipo, bado tunaendelea. Sisi tunakuja ni kama vile kujifunza, lakini nadhani kama juhudi wenyewe wako nayo tutafika pazuri. Wachezaji si wadogo ambao mmesajili, je, tutegemee kwamba Rukinzo itaendelea kuongeza wengine wachezaji au ni hao ambao tunaona? Nadhani katika usajili kuna mambo yenye radio zinatangaza. Nadhani umeona sura zenye ziko hapo, kuna sura zenye mlikuwa mnasikia wanasema fulani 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 hawapo. Kuna wachezaji watano hawako, lakini kwenye usajili kwa maonekana pale. Nadhani mmekuwa mnasikia kama Haji hayuko, amekwenda Tanzania. Mmekuwa mnasikia Mavugo hayupo. Kuna wengine wana kama kwenye timu nyingine, japokuwa alikuwa kwenye timu ya Rukinzo. Ilikuwa itilafu fulani yenye ilitokea kwa kizira usajili. Lakini usajili si mbaya. Bado tunatumika polepole. Kikubwa ni kazi. Kocha, kwa upande wa ushambuliaji tumeona wamepata nafasi ya kupachika mabao, ila nafasi hiyo wakaitumia sivyo ndivyo. Je, ni kipi ambacho unaenda kurekebisha ili mwakilishe Burundi ipasavyo katika mashindano ya kombe la shirikisho? Kama vile nilikwambia, unaona timu, nadhani kitu kinatuma mnaongea mnazungumza hivyo ni ile picha Rukinzo mnaona inamaliza mwisho wa ligi na kikombe cha rais. Lakini kuna viungo fulani vya wachezaji haviko tena. Tuko katika safu ya washambuliaji. Tunahesabia kama vile mtu kama vile katika winga ya kulia hayuko, amekwenda Rwanda. Jamal ametoka ameenda Rwanda. Sawa. Kuna wengine mshambuliaji na ametoka ameenda. Mshambuliaji mnaita mmoja, mnahesabia kama pengine namba 9 na namba 7 na 11. Lakini katika pengine mpira wa kisasa na mfumo wa timu, ushambuliaji unaanzia nyuma. Kuna sura ya Nyamuyoni juu ilikuwa maneno, lakini kikwambia utakumbuka. Mtu kama vile Chancel amepata bahati ya kwenda nje ametoka. Kwa hiyo inabidi tena kwanza. Na kuna usajili tumefanya na wale wachezaji wakasika usajili wamefikiwa na umo. Kuna watu wanaugua malaria na wengine wameumia. Sasa inabidi tena tutumike tena polepole ili wachezaji wazoeane. Na wewe kama mwalimu, ni fasi gani ambapo unaona kwamba haujaeneza? Nikisema kueneza kitu cha lazima ni kama vile kwenye ngome, si mbaya zaidi. Japokuwa kuna wachezaji wengine kwenye timu ya taifa na kati. Lakini kitu si kwenye Rukinzo tu. Nadhani kwa mpira wetu ushambuliaji, watu washambuliaji wanakosekana sana. Inabidi mtu utumike sana, kwa maana washambuliaji kwa ukweli katika timu zote ukiangalia ni kama vile hakuna.